Kwa jina naitwa Justin Sanga, ni IT technician ni wa kanda ya kusini, na nimeanza kazi kanda ya kusini kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2011 katika mradi wa Tanzania Human Resource. Tuambie Justin, huu mfumo wa kuhifadhi taarifa kwa njia ya kompyuta, tangu uanze mpaka sasa kuna mabadiliko yote ambayo umeyaona? Mabadiliko ni makubwa sana na ni mfumo moja mzuri sana katika kanda yetu ya kusini. Kwanza kabisa tuna uwezo wa kupata zile kumbu taarifa za watumishi ambao wapo katika facility zetu ambazo ziko chini ya CSSC kwa kanda ya kusini kwa urahisi zaidi kuliko ile mwanzo ambapo tulikuwa tunahangaika kwa kwanza kutafuta kila kwa kuwapigia simu na kuweza kuandika chini na kuweza kutoa taarifa kamili. Lakini kwa kutumia mfumo huu umetusaidia sana kupata data mapema. Nini maoni yako kwamba mfumo huu utawasaidia? Maoni yangu kwamba huu mfumo ni mzuri na ningependa zaidi mfumo uweze kuelekezwa vile vile pia katika upande wa elimu, kwa sababu nako katika elimu hatuna kumbukumbu sahihi za watumishi ambao wapo katika mashule ambayo yapo chini ya mission. Tueleze kwamba mfumo huu sasa mmeshawahi kutumia data zozote? Ya data tumeshawahi kuzitumia na tumetumia mwaka jana katika mkutano wa maaskofu wote wa kanda ya kusini ambao tulifanyia Lindi mwezi wa 11. Tulifanikisha kutoa ripoti ya kadas katika kila facility ambazo zipo chini ya maaskofu. Na nina mpango wote wa kuendelea kutumia data hizo hivi karibuni? Ya tuna mpango wa kwanza wa kutumia katika mkutano ambao upo chini ya PBF Performance Based Fund ambacho kikao kinafanyika tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2012. Kwa hiyo nimeshaanza kuandaa ripoti ambayo itahusisha kadazi ya zile facility ambazo zipo katika wilaya ya Rungwe, mkoa wa Rungwe, wilaya ya Rungwe. Nini mikakati yenu sasa kufanya mradi huu au mfumo huu uendelee kuimarika kwa baadaye? Mkakati wetu ni kwanza kuboresha katika ofisi yetu ya zone na vile vile katika zile facility zetu zote ambazo zipo chini ya CSSC Southern Zone, ili tuweze kuwa na taarifa ambazo zipo cleared kwa facility zote na kuweza kuzitumia kwa wakati wote. Kwa hiyo tutaboresha kwa kufanya close follow up katika zile facility ambazo zina system na ambazo hazina system. Asante.